play better than Cinderella. Kinkiba, hii ngoma yako mpya tumeona video umeifanya kama concept yake kama ya movie. Nieleze kwa nini uliamua kwenda hiyo direction. Heights tulikuwa na ideas tofauti na tulikuwa na wakati imekuja tu nafikiria idea military kisiani unafanya na mimi then tukapata hiyo concept ya kufanya like tumetoka katika vita tumepambana tumerudi na family encourage mpenzi wetu kuwa wavumilivu jinsi gani ndani unajua watu wamekaa na muda mrefu katika relationship lakini vilevile unawasauti vipi na vipi unawaonyesha appreciation katika relationship yako ndio nikafikiria nifanye filamu ya Ali, tumeona kufanya collab na wasanii wa Kenya, umefanya na Brown Mauzo, Sauti Sol na wasanii wengine wa Kenya. Tungetaka kujua muda huu ambao uko Kenya, preparation za album yako, msanii yupi wa Kenya ambao unaweza kumshirikisha kwenye album yako, tutarajie nani? Napenda sana kwanza tumefanya na hao wasanii wa Kenya kwa sababu una believe talent Kenya kuna talent nyingi sana power na wasanii wazuri sana. This time kuna wengine nitafanya lakini mimi mara nyingi napenda kufanya surprise kwa msikii kwa wapenzi wangu. Sikie tu kwenye surprise na wewe nifanye nyimbo na wasanii fulani lakini nikisema mapema watu wa Christian spendi yoweza kutokea. Venye unapenda surprise hata mimi na surprise yako balaa. Wow, thank you so much. I can see salute Kinkiba. Hiyo ni picha maalum nadhani imeandaliwa kwa sababu ya salute. Naweza kuifungua? Kabisa kabisa, ni zawadi yako, unaweza kufungua. Password yako iko wapi? Unaweza password. Password hapo. Password ya hiyo manini? Zawadi. Kurarua. Maybe akifungua nifungue mwenyewe. Yes, nipo ukifungua mwenyewe na tupatie nafasi hapa hivi kidogo ili kwa kamera zichukue hiyo. Kuna mtu ana wembe hapo. So hiyo ni surprise na sisi hapa 254 hivi ndio tunakaribisha wageni wetu. Kabisa kabisa. Sema karibu 254. Na pia tunaweza soma pale. Heartfelt congratulations on your well deserved achievement. Alafu mwenyewe pale au sio? King kama king sio? So kabla basi Kiba aondoke, tunajua alituambia kwamba mziki wake ni anazingatia test. Frank test tofauti tofauti na msimu tofauti tofauti unaashiria test. Si ndio? Na tunaona amekuja na washikaji zake kutoka Bongo, najua hawezi kuja peke yake, si ndio? Na kwa jumla tunamuona mtu ambaye pia tunamjua pale hivyo. Jinsi mziki yake una testi, basi pia ametembea na flavor. Na mziki lazima uko na flavor, sio? Na tuko na Tommy Flavor yuko hapa hivi na pia ningependa aweze kutusalimia au vipi? Na pia kuna mtu ana swali kwa Flavor na Kiba, basi moja moja alafu kabla tuondoke. Tommy, when is your album set to drop? Because we have seen you have been announcing it's coming soon. So maybe you have a specific date on when your album is set to drop. Naweza kusema very soon kwa sasa hivi tupo katika progress za mwisho kabisa. Okay. Lakini kwa asilimia kubwa tushakamilisha audio zote. Tuko katika hitimisho za videos. Kwa hiyo watu wawe tayari, kazi zinakuja kubwa na kama tunavyojua kishindo kimya kikubwa, basi kishindo kikubwa. So they have to be ready. Okay. Yeah. Okay, asante. Alikiba, ningependa kuuliza swali kwa usanii yako, kwa kariera yako, unaweza kudefine kama umekuwa successful na awards? Juu tumeona wasanii kadha wa kadha wasiposhinda award fulani ama msanii asipopata tuzo fulani anaona kama hajakamilika. Yes. Inategemea na jinsi gani mtu ana statement yake, anafanya kazi yake, kwa sababu kupata awards ama hawezi kufanikiwa kimaisha, kwa sababu awards sio mafanikio.
before hazikuwepo. Unaelewa? Mhm. Watu walikuwa na mafanikio. Lakini pia hiyo hatuwezi kusema sana kila mtu ana ile jinsi gani anapenda. Labda mimi ni set mind yangu ambayo nisipopata sifanye muziki kwa sababu ya tuzo. Nafanya muziki kwa sababu ya maisha. I'm doing this for myself. Yeah, Alikiba, tumecheki wasanii wengi wa kizazi kipya wanafuata sana stories za kiki. Wewe ni msanii ambaye umekaa sana kwenye game na hujaifanya kiki, yani mambo kama haya. Nini unaweza advice msanii ambaye anaanza sasa hivi na stories za kiki? Ukiambiwa ukiishi katika mtaa ambao unaambiwa kuna chizi, alafu ukatafuta mtaa mzima ukamkosa, wewe ndo kachizi. Hakuna sababu ya kuact maisha. Mimi huwa naishi leo na hivi ndivyo nilivyo, nimezoea hivi. Na labda pangu ni sijui jinsi ya kuact labda. So hivi ninavyoishi ndivyo nilivyo. That's what I'm saying, kwamba unavyosema kuhusu kiki, I might be a kiki. Wewe ndo kiki. Labda mimi ndo kiki, sasa sijui lakini. Mandali, we have seen YouTube, your King's channel, and all of a sudden you change to your other channel, your main channel, of which ni Alikiba. Ni nini imefanya ukatumia channel zote mbili? Ulikuwa unatumia King's na sasa umerudi kwenye channel yako ya kawaida? Nilikuwa nahitaji channel ya King's, watu wa focus na channel ya King's iweze kugrow. Sasa hivi imekuwa kubwa, so nimerudi katika channel yangu ya kawaida. Thank you so much guys. Okay, one last. Alikiba, tukimalizia tafadhali. When is your album set to release and maybe title album yako itakuwa? End of August. End of August. Okay, safi, karibu sana. Hi, when your mic? Welcome to Kenyan.